Moja kati ya video ambayo inasambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni video ambayo ikimuonyesha P. Diddy ambaye kwa sasa hivi anakabiliwa na mashtaka ya ulagai wa kingono na usafirishaji haramu wa binadamu kwa ajili ya kuwatumikisha kingono. Sasa mashtaka hayo ambayo anakabiliwa nayo P. Diddy yamemfanya mpaka sasa hivi kukaa gerezani kusubiria hukumu yake ambayo atakuja kusomewa mashtaka. Sasa video ambayo inasambaa sana mtandaoni inamuonyesha P. Diddy akiwa na mtoto wake nyumbani kwake akimuandalia chakula. Alikuwa akiwaonyesha watu ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawaandalia watoto vyakula. Na hapa P. Diddy anaonekana akiwa amevalia vazi la jikoni, lakini vile vile akiwa anachanganya vitu fulani hivi kwenye sufuria ya kupikia ili kuweza kutoa kitu kwa ajili ya mtoto wake kuweza kula. Video hii imeweza kusambaa sana huku wengine wakimtetea kwa kusema kwamba vitu ambavyo anashtakiwa navyo sio vya kweli, kwani yeye anaonekana ni mtu ambaye ni mkunjufu wa moyo, lakini vile vile mwenye upendo na malezi mazuri kwa watoto wake. P. Diddy ana watoto wengi sana, huku wengine akiwazaa tofauti tofauti na mama wengine. Lakini katika mashtaka ambayo anakabiliwa nayo, familia yake imekuwa naye bega kwa bega, huku akisema kwamba baba yao hausiki na mashtaka ambayo kwa hivi sasa anakabiliwa nayo. Video hii bwana inamuonyesha P. Diddy akiwa kwenye furaha na akiwa anajaribu kuelezea watu ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaandaa chakula kwa ajili ya kuwapikia watoto wao. Sasa ukimtazama P. Diddy hapa unamuona kabisa yuko bize na uandaaji wa chakula kwa ajili ya mtoto wake wa kike ambaye ameonekana kwenye video ambayo inasambaa mitandaoni. Na watu wamekuwa kishia video hii na kila mtu amekuwa akisema la kwake kuhusiana na issue ambayo kwa hivi sasa inamkabili. Mambo mengi yanazidi kutokea siku hadi siku kwa upande wake, na bado siku zinazidi kuwa ngumu za usoni kwa ajili yake, kwani hakuna hata mtu mmoja ambaye anamuunga mkono kwenye swala lake hili la kesi za usafirishaji haramu wa binadamu kwa ajili ya kuwatumikisha kingono pamoja na ulagai wa kingono. Sasa hii ni Zedi TV. Ni kuombe mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uweze kupata taarifa zetu muhimu kabisa.